Oh, dacă m-am pierdut de fâșirin. Acelui mă fie ala din... Se mai nene mwanangu. Wewe si mwanangu mtoto fishirini. Wewe toa. Hapo angalia mazingira hela unapata upate. Ukipata huko ukikosa hapo. Uweze kupata. Kuna magari yana mchezo na yanakosa hiyo. Sasa hapo sawa kwa ndo tajiongeza wewe. Utaamua kunywa au kusuka. Ah wewe. Kama hivyo sawa.